Jambo guys. Zio guys eki. Karibu tena kwa show. So tuko Fish and Fresh. Hii base ni ya Kenya. Let's wasee Mkenya amejituma amefungua asoli yake. So hapa tumekuja tukamitoa Kenya wengi. Ukiangalia around, just show them around. Kuna wa Kenya hapa wanakunywa chai, unaangalia wamekuja kumeet after hustle yao, wamekuja kupiga story. So hapa wamekunywa chai, kwenye kuna maziwa fresh pale naona. Kuna wasee pia kuja hapa kula ugali na fish, kula chai na chapati. Chapati ni only 1 real, a 2 real. But chai ni 1 real. So meanwhile, acha tuonge na vijana hapa wawili watatu wenye wameshamaliza kukula ama sijui kama wameanza ama wamemaliza. Watuambie experience imekuaje na pia walifikaje doa, si ndio? Si mnataka kujua je jamaa walikujaje doa. So welcome. Ni aje brother? Ah, fresh sana mkuu. So unaitwa nani? Oh, mimi naitwa Andrew mwenyewe. Andrew mwenyewe. Yeah. Wewe ni famous? Mimi ni famous. Nimekuona mahali. Umenionea wapi? Kama jamaa yuko TikTok sijui yuko wapi. Kama uliniona huko basi huko ndo home. Huko ndo home. Home. Yeah. So utatuambia unatoka mtaa gani na ulikujaje hapa? Oh, mimi natoka mtaa Nairobi, Kenya. Huko sehemu za Dandora kama kuna wasi wanajua huko. So mimi huko nilikama ni just for work. Nilikama tu kufanya shughuli. Kupiga hustle. Eh, shughuli. Kupiga luku. Kupiga hustle. Mimi luku, mimi kali wali luku. Mimi huko kitu nileta ni ganji na piga tu hustle safi. Anyway, na mambo. So since tuko Fish and Fresh, so nini imekuleta hapa specifically kwa hiyo restaurant? Hey, mimi unajua kwanza niliona poster fulani imejiandika Fish and Fresh. Kuna event inafanyika 14. So nikasema acha nikuje nipige survey nione. Hey, kumbe kupiga survey, kumbe ilikuwa niletewe samaki na kiugali hapo ile ya Kenya ile. Nimejibamba hadi. Si Samolina. Oh, unajua okay. Ni Samolina ama ni soko? Hebu ambia watu ukweli. Hii tunaweza sema ni mixture ya samolina na kisoko, juu kuna ile texture ya samolina na kuna kisoko soko hapo kiundani. So umeenjoy in short? Yeah, nimeenjoy bana. So no brother anaitwa nani na unatoka mtaa wapi? Hey, mambo vipi wako? Mimi najiita Francis. Kwa social media najiita Frank Prince. Mtaani Nakuru City, place inaitwa Subukia. Niko hapa hivi kikazi. Na leo tulikuwa tumeamua tukuja hapa Fish and Fresh. Tumeishi kusikia sifa ya hapa na leo tukaamua tu lazima tujifikishe physically. Na tukakuja tukapatana hapa na samaki, kwa ugali. Kwanza mimi venye nimeenjoy ka githeria hapa hivi na kasamaki, kwa ugali. Zote nimezifanya mix up. Nikajisikia at least niko nyumbani. Ndio. Sasa hata leo kama ile mali hata venye nitalala leo. Sawa. Nitalala nikiwa fiti sana. Sawa. Na huyu brother anaitwa nani na anatoka mtaa wapi bro? Mimi naitwa Kim. Mtaa ni 10 but mimi udanganya wasee mimi ni mse wa LD, unaona? Uongo nayo kabisa. Sasa mimi nimeingia hii mtaa, shughuli hapa na pale kama kawaida. Hiyo ndio kazi imenileta hapa. So umekula nini hapa leo? Ah, hapa leo nimekuja nikaonja fish hivi, unajua bado naweka ile appetite ya hiyo siku. Ya Friday. Kabisa. Friday ikifika lazima tunadunda. Sawa, najua wasee wako pale mtaani wanataka kuuliza swali moja yenye muuliza gawasee. Na usitufiche. Nyinyi watatu. Hizi ni agent tatu, hizi. Wewe ulikuja na agent gani? Chanua wasee. Oh, mimi wallahi siwezi waficha. Nyewe kuna wasee wameniuliza inbox. Mimi kuna hii agent moja nikamnai na jita Everlast Agency. Wako located Westlands Nairobi. Iko genuine. Iko very genuine. Sina niko hapa. Si ndio? Yeah. Na wewe brother? Hata mimi ikifika ni kwangu, si tulikuja na home jamaa, tulitumia Everest. Hiyo mimi kwangu naweza wapea assurance ati hiyo ndo si tunatuona tuko fit. Ndio. Tushamaliza hata tuko hii miaka 2 imeisha. Sasa tunaelekea mwaka wa 3, hatuna shida yote, tunakazana. Yeah, that's all. Everest, salute to them. Sasa brother, usidanganye ulikuja direct. Mimi siwezi danganya. Mimi ni connection. Kuna jamaa namjua lakini huwa anasaidia wasee sana. Naitwa Levi. Huyo ndo jamaa ameniweka hii mtaa. Yeye ndio nilimjua mtu wa kwanza ndio mwenye alinifikisha. Naitwa Levi. Naitwa Levis. Big up Levis. Umeleta wasee kutoka LD wengi sana. But kuna wengine hapa wanakunywa chai najua sasa hii temperature nje ni moto. Hebu kuja kwanza tuwasalimie. Ni aje brother? Poa sana. Naitwa nani na unatoka mtaa gani? Natoka Nandi Hills. Nandi Hills. Yes. Naona watu wa Nandi hapa wamechafua meza, wamechafua na chai. Si ndio? Sisi ni watu wa machani chai. Sisi ni watu wa machani chai. So kuna jamaa hapa atatuambia anapiga hustle gani na nini imemleta hapa kwa Fish and Fresh. Mimi nafanya kazi ya sales.
na hapa nimekuja kunywa chai. Kunywa chai tu. Yeah. So ulisikiaje Fish and Fresh? Uliona wapi hapa? Sasa Fish and Fresh nimeambiwa na best yangu, akaniambia hii ni hoteli mzuri sana na mimi nimeamua kuja kujiangalia. Yeah. So huyu brother alisema alikuja na agent lakini hajatuambia ni gani. Mimi nilikuja na First Choice. First Choice. Yeah. Agents ni mingi 1 2 3 4 hizo zote ni agents. So wale mko mtaani hebu sikiza wasepo wa kila mtu atatuambia agent yake na job anapiga na kama ni genuine. So tuko na bura mwingine mmoja hapa ako hapa Fish and Fresh, so atatuambia anatoka mtaa gani na pia alikuja na agent gani na asili yake ni gani. Karibu bro. Asante brother, mimi naitwa Kevin natoka Kenya. Eldoret Olengisho. Eldoret. Yeah. Unapiga asili gani bro? Hapa napika zoli ya security na kuchunga maeneo huku. Niko kampuni ya G4S. Na wase mtano na uliza agent gani genuine. So ulikuja na agent gani? Mimi nimekuja na agent ya First Jays. But back time ilikuwa 2021. But now nimesikia samfununu. Ni kama kidogo amaanza kuwa na manje zingine za azifai. So since after COVID watu walianza kudanganya watu my agency job ziko. Probably COVID ili affect. But Jamal kuja na First Choice na anapiga hustle. So ulisikiaje story ya Fresh and Fish? Fish and Fresh. Fish and Fresh nimesikia kidogo kidogo zijapata full story ya both Fresh. Lakini ulifikaje hapa? Hapa nimefika. Sasa ni Mungu tu, ni Mungu tu. Ni Mungu ndiye alikuleta kwa hoteli. Hapo hoteli. Sija nimeleta mimi na jamaa by the way nimeleta na jamaa wish tangu siko najua anything kuhusu history. Mimi ni mgeni hapa nimekuja juzi hapa nimehama juzi. Sawa, karibu karibu Doha. So chai ni ngapi kwanza? Hapa nimesikia chai ni real moja. Chapati. Chapati real moja. Chapati na chai ni 2 real. But nilikuwa na offer. Nilikuwa na omba tukepewa kachapati hivi na kabivu. Oh. Familia kwa. Sasa kuja Friday. Sasa baba. Friday tuko na promotion na hapo. Ukiona 35 real unakula fish, unakula ugali. Mpaka utosheke. Si eti ati 35 real ati nini nini. Hiyo 35 real yako unakula unatosheka, si ndio? Salimia watu wawili mtaani. Kuja hapa. Salimia watu huko kwenu. Mtaani za salamia best yangu anaitwa Brayo. Yeah. Mbona ndo Shadi pia. Shadi mmoja mwenye alienda Australia. Ako majuto kwa majuto kwa UK. Si watu wengi wanaenda Australia bwana. Wakali mnatuacha aje Kenya. Injini yetu baba. Sawa, sawa, shukrani. So, guys, by the way, kama uko na mpoa na una plan kuja on Friday. Kuna base nyingine pale iko na ka privacy kidogo. Unaanga ukienda pale kwa restaurant za Waarabu unapata kuna kumefungwa kakati na hata hapa iko hivyo. Ukiwa na mpoa kuja tu Friday. Hebu acha tuwaonyeshe. Cameraman. Cameraman na mimi. So ukiangalia hapa hii base wameficha kidogo, kuna ka privacy. Ukiona mpoa wako una plan kumpiga mate kidogo, lakini hapo usitoe mtu nguo. Hii base ni private, unajificha hapo kidogo, utaki watu waone umeleta mpoa nje. So there's some privacy hapa ndani. Umekuja na mabeshte wako wa Filipino, wa Arabu, unaoficha hapa ndani. So siogope, si ndio? So see you on Friday guys. Hapa wa Kenya na come meet and chat. Na tusisahau sponsor. Kuna ma sponsor kama Icon, Icon Training Center na kuna pia Anglican Center walisponsor hii event itakuwa on Friday. So guys, remember to come on Friday. Participate, enjoy. Kama unatoka Doha, unatakuja hivi on Friday, basi ni T611 itakuleta mpaka Grand Mall. Na kama unatakuja kuja mpaka Grand Mall Al Jazeera, Al Jazeera shop next hapo kuna shop first floor. Nimesahau jina. Nimesahau jina, bali nikikumbuka ndawaekea hapo. Si ndio? Sawa nini? Huyu jamaa amesema anaongea kunywa chai. Na sasa jua nje ni 43 degrees ako kwenye chai. Hebu tuambie experience. Ni kuvumilia tu. Yaani mkale chai. Chai naijua mimi na sweat, lakini mkale kwenye ni chai. Ni kitu tumezoea. Umezoea chai. Yeah, tunapenda chai. Fanye hivi. Tusalimie watu nyumbani. Oh, so nasalimia kila mtu nyumbani, nasalimia mama yangu. Brother yangu, kila mtu mwenye wako area yangu tu nawasalimia, naambia kila mtu wakuwe salama, mimi niko salama huku. Utaambia nini governor wako? Ah, hajafanya kitu. Heri niseme ukweli, hiyo nayo hajafanya kazi. So namwambia tu amalize kazi yake aende nyumbani. Si ndio?
Vile governor umesikia, mimi sijui ni mgani, lakini unaenda home. Nikaona sana, ataenda kabisa. Sawa, thanks guys. So situonane Friday. So, wasee, kama una plan kuja on Friday, nimekuambia ni Al Jazeera hapo kando kipanda fast floor. Ulizia restaurant ya Wakenya iko wapi? Kama uko na Nigeria mbaba, unataka kula ugali mlete hapa. Kama uko na dem Filipino unataka kula ugali mlete hapa. Either way, kuna kulipa na M-Pesa. So kama una marials na unataka kuja kula lunch, unataka kula samaki, kuja ulipe na M-Pesa. So usisahau Friday from 3 o'clock, si ndio? Cheers guys.